Lieutenant Alpha zikiwa ni ndege za mafunzo kwa rubani, leo hii zikiwa chini yake Luteni Kanali Joseph Maganga pamoja na wanafunzi marubani Luteni Enrico Elim na Luteni Ibrahim Kasim wa jeshi la wanamaji chini ya welekezi wa Meja Wekesa na Meja Hussein. Zikiwa ni ndege za mafunzo kwa rubani za Aviation Center of Excellence, chuo cha kijeshi, kambi ya Laikipia Airbase kule Nanyuki. Zinafuata sasa Mheshimiwa Rais ni ndege za uchukuzi, ndege aina ya Harbin Y12 ikiwa na rangi ya kijeshi, kisha tuko na C145 Strike Skytruck ikiwa na rangi ya kijivu, zikiwa ni ndege za uchukuzi, zina uwezo wa kubeba makundi ya askari wa operation specially na uwezo wa kupaa kimo cha juu na kuachilia wanamiavuli wa kijeshi. Zina uwezo wa kushika doria katika anga, ardhini na pia baharini. Leo hii zikiwa chini yake Meja Nyenyo Y12. Zinafuata sasa ni ndege zetu za uchukuzi nzito, ndege aina ya Bombardier Dash 8 na C-27J Spartan. Dash 8 ikiwa na rangi nyeupe, Spartan ikiwa na rangi ya kijivu. Zikiwa ni ndege za uchukuzi zilizo na uwezo wa kubeba makundi makubwa ya askari na zana nzito za kijeshi. Kikundi cha nne Mheshimiwa Rais, ndege aina ya Tukano, leo hii zikifita taratibu huku zikivusha moshi mweupe angani, ishara kwamba anga letu liko salama. Zikiwa ni ndege za mafunzo kiwango cha juu kwa marubani wetu ambao hujifunza hapa nyumbani. Mheshimiwa Rais, hivi sasa zinaweza kupita mbele yako, na sasa Mheshimiwa Rais, ndege zetu za kivita the Tiger F5 zikiwa ndege zetu za kivita katika Diamond Formation, ndege zilizo na uwezo wa kupaa kwa kasi kuliko kasi ya sauti, zikiweza kumfumuka katika mfumo huo wa Diamond ili kuweza kutuletea maonyesho ya manuva hapa angani moja baada ya nyingine. Onyesho la kwanza Mheshimiwa Rais, rubani ataweza kupaa na ndege kwa kasi kisha kuinua pua la ndege kwa takribani degree 45, kisha kutupa mizunguko ya kushoto na kuweza kuendelea na mkondo wa mbele. Kisha ndege ya pili Mheshimiwa Rais, rubani ataweza kupaa kwa kasi kisha kuinua pua la ndege, ndege kupaa ikiwa wima, kisha aweze kutulendea pia mizunguko ya kushoto na pia kuweza kuendelea na mkondo wa mbele. Mheshimiwa Rais, onyesho la tatu, vertical roll. Onyesho ambalo rubani ataweza kupaa na ndege kwa kasi kisha kuweza kutuletea mizunguko ya kushoto, ndege hii ikiwa pua juu. Tutazame kama jinsi rubani huyu alivyo tayari kutuletea onyesho aileron roll, kama jinsi anavyoinua ndege hii kwa umaridadi na kutupa mizunguko ya kushoto. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali. Rubani wetu wa pili akituletea onyesho la pili, rubani kuweza kuinua ndege kupaa juu ikiwa wima kisha kulala chali na kurudi mahali ambapo imetoka. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali. Rubani wetu wa tatu naye akisha kuwa tayari kuinua pua la ndege kupaa juu kabisa na kutupa mizunguko ya kushoto kama vile tunavyoshuhudia hivi sasa. Naye rubani wetu wa nne akija akiwa amejiweka tayari kabisa kuweza kuinua pua la ndege juu kabisa, kupaa ndege ikiwa wima, uweza kufika katika upeo wa kupaa, kulala chali na kurudi mahali ambapo imetoka. Ndege yetu ya tano Mheshimiwa Rais akiwa anatuletea onyesho aileron roll, jinsi anavyotupa mizunguko ya kushoto. Tuwape marubani wa ndege zetu za kivita makofi tafadhali kwa ujuzi mkubwa ambao wanatuonyesha siku ya leo tunaposherehekea Jamhuri at 60. Mheshimiwa Rais, ndege aina ya Tukano zinarudi kwa mara ya pili kutuletea onyesho bombast show, onyesho ambalo kila ndege itachukua mkondo wake kisha ile ya kati kupaa juu kabisa ikiwa wima, kulala chali na kurudi mahali ambapo imetoka kama vile tunavyoshuhudia. Tuwape makofi marubani wetu tafadhali kwa ujuzi mkubwa walio nao, ujuzi ambao wameweza kuupata hapa
inchini baada ya kupitia mafunzo ya kijeshi. Inafuata sasa ni ndege aina ya Westland 139 Augusta, ikiwa ni ndege aina ya helicopter iliyo na uwezo wa kuelea angani kwa muda mrefu ili kuweza kuwapa nafasi majeshi wetu kuweza kufanya operesheni mbalimbali. Leo hii ikiwa inabeba bango linalosema Jamhuri at 60. Tumpe makofi tafadhali rubani wetu wa ndege aina ya 139 Augusta, ya ndege ya jeshi letu la wanahewa. Inafuata sasa ni helikopta aina ya Puma, ikiwa na uwezo wa kutua mahali popote wakati wowote, ndege ambayo hutumika katika operesheni mbalimbali ikiwemo kuweza kufanya kasafa ama medical evacuation. Ndege hii leo hii ikiwa inabeba bango linalosema God bless Kenya. Tumpe rubani huyo makofi tafadhali. Kwa jumla niweze kushukuru rubani ambaye ameweza kuongoza maonyesho haya, Luteni Kanali Joseph Mwamburi wa jeshi letu la wanaanga. Asante, nimpishe mwenzangu Misango Mbae naye akaweze kututamatishia vipindi vya kijeshi kwa jumla. Karibu mwenzangu. Asante sana mwenzangu kwa kuweza kutuletea tamasha za ndege, Mheshimiwa Rais, na huo ndio utakuwa mwisho wa tamasha zetu za kijeshi kwa pamoja. Ningependa kuwashukuru wakurugenzi wetu wa sherehe za kijeshi wakiongozwa naye Brigedia Elijah Ndegwa Gatere, Brigedia Samuel. Stories are 254 and you're watching Stories are 254. Check the wiki.